Katika upepo wa historia uliojaa maumivu na ukinzani, jina Balfour linabeba kumbukumbu ya jeraha lisilopona katika nafasi ya Wapalestina, kwani miaka 108 imepita tangu kutangazwa kwa azimio la Balfour, waraka wa baridi wa kikoloni uliotangazwa tarehe 2 Novemba 1919 na aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Arthur James Balfour kwa Lord Rothschild, kinara wa harakati za Kizayuni. Leo katika kumbukumbu ya azimio hilo, vikundi vya mapambano vya Palestina vimeinua sauti zao kwa kauli moja, wakikitaja kama chanzo cha minyororo ya mateso, uporaji na damu, ambapo wamesema kupitia tamko la pamoja lililosomwa kwa hisia kali kuwa azimio hilo lilikuwa mlango wa dhuluma ya karne nzima, mlango uliofunguliwa na mikono ya wakoloni na kuendelezwa na mataifa yanayojivika mavazi ya demokrasia na haki za binadamu. Na hapa na nukuu: wanaodai kuwa watetezi wa utu leo walisema ndio wanaotoa silaha na ulinzi wa kisiasa kwa utawala unaobomoa nyumba zetu na kuwa watoto wetu, mwisho wa kunukuu. Katika maneno yao walieleza kuwa jeraha la Balfour litawahi kufutwa katika kumbukumbu za watu wa Palestina na wote wanaopigania uhuru duniani, kwani ni jeraha linalolia damu ya vizazi vilivyofukuzwa, ardhi iliyoporwa na ndoto zilizogeuzwa kuwa vumbi. Viongozi wa mapambano hayo walisisitiza haja ya muungano wa kweli wa vikosi vya upinzani, wakiamini kwamba kupitia umoja huo pekee ndipo mpango wa kitaifa wa kujenga upya Palestina huru utaweza kuota mizizi. Wakaahidi kuwa mapambano yataendelea kwa kila njia halali na kwa azimio lisilotikisa mpaka ardhi yote ya Palestina itakombolewa na kivuli cha ukaliaji kitoweke milele. Siku hiyo haikuwa kumbukumbu tu ya historia, bali ni sauti ya kizazi kinachowapa kutosahau kwa Wapalestina. Wamedai kuwa Balfour si ukurasa wa zamani, ni alama hai ya dhuluma inayoendelea, na pia ni mwenge wa matumaini kwamba haki, ingawa imechelewa, itarejea kwenye ardhi yao kama alfajiri baada ya usiku mrefu. Katika upepo mkali unaovuma kutoka ardhi ya Palestina, sauti za ujasiri na upinzani zimeinuka kwa kishindo. Hamas na harakati ya jihad ya Kiislamu wamesimama kidete dhidi ya uamuzi mpya wa serikali ya Israel wa kupitisha mswada wa kuuawa kwa wafungwa wa Kipalestina, ambapo katika tamko lao lenye uzito wa historia na hasira ya haki, Hamas imeeleza kuwa hatua hiyo ni kielelezo cha sura ya kweli ya ufashisti wa utawala wa Kizayuni, uso uliofunikwa na rangi ya ukatili na ubaguzi, huku wakisisitiza kuwa mswada huo si tu uvunjaji wa sheria za kimataifa, bali ni dhihirisho la dharura iliyo wazi kwa mikataba ya Geneva na kanuni zote za ubinadamu zinazolinda hadhi ya wafungwa wa kivita. Hamas ilitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa na mashirika ya haki za binadamu kuamka kutoka usingizi wa kutojali na kuunda kamati huru ya kimataifa zinazotembelea magereza ya Israeli kwa kile wanachodai kuwa lengo ni kushuhudia kwa macho mateso yanayotekelezwa na baraka za mamlaka za Israeli, na mateso yanayogeuza magereza kuwa viwanja vya mateso na ukimya wa damu. Kwa upande mwingine, harakati ya jihadi ya Kiislamu iliyoonya kuwa msaada huo ni tishio la mauaji ya kisheria dhidi ya maelfu ya Wapalestina walioko gerezani, ambapo wamesema kuwa hawatasita kutumia kila njia ya kisiasa, kijamii na kimapambano kupinga sera hiyo inayolenga kuzima sauti ya upinzani na uhuru wa taifa la Palestina. Wakati hayo yakijiri, kamati ya usalama wa taifa ya Knesset inasonga mbele kwa kasi, ikilenga kuwasilisha mswada huo kwa kusomwa kwa mara ya kwanza Jumatano katika kikao cha bunge la Israeli. Kulingana na vyombo vya habari vya Israeli, mswada huo unaruhusu mahakama kutoa hukumu ya kifo kwa yeyote atakayehukumiwa kwa mauaji yenye nia